Mtume ndo alitufundisha bidha. Na Sayyidna Abubakar ndo alitufundisha bidha. Wakati wa Amiri al-Mu'minin Sayyidna Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu kulivuka zile Ghazwatul Yamama, kapeka jeshi. Mahufadhi 70 walifariki wakafa. Mahufadhi wangapi? 70. Sayyidna Umar kashtuka. Akaja kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidna Abubakar kumweleza jambo hatari sasa hii. Qur'ani inapotea. Takatufanye jambo tukikusanya. Akamba anafalu amran lam yafaluhu Rasulullah. Mwana kazi. Tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ikaja jambo. Wa inkana fahuwa khairu. Na ingawa hakufanya Mtume, lakini jambo ni khairi. Hapa tumestambithi nini sisi? Kwa Mtume na kwa masahaba tumestambithi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.